tutatoa kwa umoja. Kama ulipo umoja. Mama msikieni simu. Wake wa viongozi wote mliopo kikundi cha kina mama ambapo kinajulikana kwa jina la New Millennium Women Group. Mama, tumekuja kukusalimia tu kama watoto wako, tumeona tumekukumbuka, maana tangu tulivyoonana mara ya mwisho ni muda mrefu. Tumekuwa tulishapanga, lakini sasa tukao tunajaribu kuangalia ratiba yako. Sasa tulipopata mwanya kwamba upo na tukasema tuje tukusalimie. Lakini vile vile tunaamini kabisa kwamba ukija kumsalimia mama, kwa kawaida huwa hatuendi mikono mitupu, kuna chochote tumebeba. Lakini vile vile tukiamini kwamba unaposalimia wazazi pia unapata baraka, si ndio jamani? Na neno hata moja tu la kusema wanangu Mungu awabariki litatosha kabisa, sisi tutaondoka hapa na nguvu zote. Kwa hiyo mama, hatuna jipya lolote zaidi ya kuja kukusalimia, na bado Idi inaendelea kwa sababu watu bado wako kwenye sita. Kwa hiyo nakukutakia Idi Mubarak. Ni hayo tu. Najua mna shughuli nyingi, lakini nawashukuru kwa jitahidi kila mtu kwa upande wake kuja kutuangalia hapa tulipo. Na juzi waliponiambia kwamba kina kikundi cha kina mama kinataka kuja, kikundi kile cha kwanza, nikasema vyema. Sasa nikawaambia nini? Nikawaambia ndugu yangu, hata nguo zao zijashona. Anasema wakija wadanganye, waambie kwamba ziko kwa fundi. Wadanganye kwamba ziko kwa fundi, tangu siku ile mpaka sasa ziko kwa fundi. Alafu pia nani, nikaambia sasa hapa sitaki nini. Nikaambia mimi nasema nini ndio. Sasa wananiambia navaa siji nguo zikoje, kwa hiyo mimi nikasema waambie ziko kwa fundi. Basi nawaambia zile nguo zenu bado ziko kwa fundi. Safari hii tumejifunza, unaona mama Maria simeshuma kabisa. Ndio usipate shida kuleta kwa fundi. Basi kwa hiyo mimi nawakaribisha sana. Lakini safari ile mliokuja nilifurahi, lakini nikakumbuka nikasema umetulia, utafikiri hawana shida yani ya kufikiria yani katika kazi zao za kitaifa na nini. Lakini naona leo umetulia zaidi. Umetulia zaidi. Inakuwa kama nini hii kule kwenye, ukienda kule Israeli kwenye utalii ndani. Haya tunayoyaona nje kule hayaonekani. Hayaonekani. Sasa nikakumbuka hiyo. Sasa mimi nawashukuru hasa kwa sala zenu. Lakini mimi nachoomba zaidi sala. Naomba sala. Mjiombee nyinyi wenyewe, kwa maana nyinyi ndio kama ni sehemu ya kushika taifa. Nini? Mimi nakuja kuambiwa kwamba niambiwa kina mama nini wako tayari. Nikasema haya. Nimengoja nikaona. Anasema sasa tuko tayari. Mko tayari? Nikasema najua mlichonificha. Sasa nakutana na mwenzangu, nasema siku zote mkikawia watu vitu vitamu vitamu, mimi mnanipita. Leo mmeamua kuninyima chakula. Sasa wanasema mgeni njoni nini? Mimi ninachosemea kwa upande wetu, mimi najua mtu unakiacha nyumbani kwa ajili ya mzigo, kwa maana kiongozi ni mke na mume. Unakiacha nyumbani, ukienda kule, ukifika kule, chochote utakachokuta utanini hii. Sasa wenzangu huwa tunabishana, wanaona kama mimi sasa, kwa maana pia na vile niko kijana, anasema hata kijana. Mama.
Asante sana. Sisi ni umoja wake wa viongozi ambao tumejumuika viongozi mbalimbali. Na madhumuni ya kuja hapa kwanza kabisa kwa umuhimu wa Mama Maria. Hakuna asiyefahamu mchango wa Mama Maria kama mama wa taifa, kwa sababu ni alikuwa mke wa mwasisi wetu wa taifa letu. Kwa hiyo tukaona ni vyema leo tuje tumsalimie, tuje tumuone, lakini katika kukaa naye tu kama mzazi, yani kama watoto mkienda kwa wazazi lazima utapata mawili matatu. Tumeongea naye, kwa kweli bado anaonekana ana nguvu na bado yuko vizuri. Ametupa usia mzuri tu ambao kwa kweli kama kwa nafasi zetu tukiufanyia kazi, basi mimi naamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri zaidi na kuhakikisha wenza wetu wakafanya kazi zao vizuri. Kwanza kabisa ametueleza kuhusu nafasi zetu kwamba kiongozi ni mke na mume. Kwa hiyo na sisi si tu kwamba mke wa kiongozi tujione kama viongozi. Kwa hiyo tuna wajibu huu, hatuwezi kukwepa. Lakini la pili ametueleza kuhusu watoto, ulezi wa watoto, kwamba akajaribu kunukuu maneno ya nani simu ya mama Salma Kikwete kwamba mtoto wa mwenzio ni wako. Lakini akasisitiza akasema tusiishie hapo, kwa sababu hata wajirani yako pia ni wakwako, kwa kuhakikisha kwamba naye anapata mahitaji ya msingi kama mtoto na sisi tukiwa kama wazazi. Akisisitizia hilo alisema kwamba kwa sababu mtoto huyu ndio kiongozi wa kesho, kwa hiyo ni wajibu wetu sisi jamii kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika mazingira mazuri ili tuweze kupata viongozi wazuri wa baadaye. Lakini vile vile la mwisho ambalo amesema, sisi pia kwa nafasi zetu tusimwache Mungu. Yani tuwe waombaji wazuri, kwa maana ya kuwaombea wenza wetu, lakini na kuliombea taifa letu, kwa sababu amesema changamoto ni nyingi na changamoto ni sehemu ya maendeleo, hatuwezi kuzikwepa. Namna pekee ni kusali kwa kuwaombea wenzetu na kuliombea taifa letu la Tanzania.